Gabriel, on the eve of the Champions League returning, what has been the message from Mikel Arteta to the Arsenal players ahead of this game and in the middle of such a fine run of form? What's the message from Mikel? Ele nos encorajou da melhor forma possível. He encouraged us. Ni Gabriel, coach beki kisiki kulikweli wa kikosi cha Arsenal Football Club, na hapa anazungumzia mengi juu ya uwezo wake na ubora wake msimu huu au misimu hii michache ambayo amekuwa akitumikia klabu ya Arsenal. Kwa of course mafanikio makubwa sana akihudumu katika ile safu ya ulinzi ya Arsenal Football Club, akiwa na msaidizi wake pembeni Saliba. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya Arsenal kuwa timu yenye uhatari, timu tishio na ni bora zaidi hivi sasa tunavyozungumzia ulimwenguni. Lakini usisahau, huu ni mpango mkakati wa kocha wao mkuu Mikel Arteta, ambao amewafanya wajamini, amewafanya wawe wachezaji tofauti, wawe wachezaji ambao ni tishio kulikweli katika soka la dunia hivi sasa. Martinelli anazungumza pia juu ya nafasi ambayo pengine anapewa katika kikosi kile cha timu ya taifa ya Brazil, ze Samba Rokota anaitwa wenyewe, watoto wa kuchezea mpira kulikweli, wana hatari sana hawa watoto wa Kibrazili. Na hapa anazungumza juu ya ubora aliyokuwa nao ndani ya kikosi.